Na mtazamaji, sasa tuelekee kule mahakamani ambapo gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ameachiliwa kwa dhamana ya shillingi millioni 6 pesa taslimu au dhamana ya shillingi millioni 10 na mdhamini wa kiasi kama hicho kwenye kesi inayomkabili ya sakata ya utoaji zabuni ya shillingi millioni 34.9. Gavana huyo na washtakiwa 20 wenza wanakabiliwa na mashtaka 16 yakiwemo matumizi mabaya ya pesa za serikali ya kaunti hiyo, ulanguzi wa pesa na utoaji zabuni bila kuzingatia utaratibu uliowekwa. Gavana wa Tharaka Nithi pamoja na watu wengine 20 ambao wanahusishwa na sakata ya utoaji zabuni kinyume cha sheria walifikishwa katika mahakama ya kukabiliana na ufisadi jijini Nairobi na kuachiliwa na viwango tofauti vya dhamana kulingana na mashtaka yanayowakabili. From the observations of the court so far, in most of these and corruption cases, corruption is now being entrenched in the family, personal relations and personal companies or companies belonging to cronies or such close relatives. Gavana Njuki aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 6 pesa taslim au dhamana ya shilingi milioni 10 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Washtakiwa wenza waliachiliwa kwa dhamana za kati ya shilingi milioni 6 na shilingi milioni 2. Hakimu mkuu Douglas Ogoti pia alimzuia gavana Muthomi kuingia katika ofisi yake pamoja na maafisa wengine wa serikali ya kaunti hiyo ambao wameshtakiwa pamoja nao. Father accused 1 to accused 10 to be barred from their offices only to visit the officers in the company of an officer from the EACC. Washtakiwa pia wameagizwa kusalimisha mahakamani pasipoti zao na kala za vitambulisho vyao vya kitaifa na kuzuiwa kuwasiliana na mashahidi kwenye kesi hiyo. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 26 mwezi Novemba. Wakati huo, mfanyabiashara Chris Oburi na Robert Bodo wameshtakiwa kwa mauaji ya Kevin Omwenga aliyeuawa katika nyumba moja iliyo mtaa wa Kilimani majuma matatu yaliyopita. Jaji Mumbingoge alipinga ombi la Oburi la kutaka ondolewe mashtaka ya mauaji. Washtakiwa hao wawili walikanusha mashtaka huku mahakama ikifahamishwa kwamba Oburi ana dalili za ugonjwa wa COVID-19. Jaji wa mahakama kuu Mumbingoge aliagiza apelekwa kupimwa virusi vya ugonjwa huo huku akisema ombi lake la kutaka achiliwe kwa dhamana litasikizwa Jumatatu wiki ijayo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robbie.